George Otieno alikuwa jambazi sugu kwa miaka minane. Kilichoanza kama mzaha mushowe kilitunga usaha. Aliwahi kufungwa katika jela ya Rumande ya Industrial Area kwa kipindi cha miezi sita. George Otieno, AKA Daddy. Ulianza lini? Mimi nilianza crime, nilianza nikiwa mdogo. Nilianza na ile za nyumba kwetu. Ile madhe kiachakaa mbao, nachukua naenda nayo. Mwaka wa 2003 ilikuwa mara ya kwanza kujipata katika upande wa kushoto na polisi. Kesi yangu kwanza nilishikwa 203. Kushikwa 203. Nikaenda nikashikwa nikaandikiwa mashtaka ya breaking and stealing. Kuandikiwa mashtaka ya breaking and stealing, nikaenda nikaenda kotini, then nikafungwa nikapelekwa Sukusa Proof School, inaitwa Sukusa. Sukusa iko kwa side za Kakamega. Nikasavu kwa four years. Ya marekebisho ya tabia ilitakiwa kumbadili, lakini kinaya kikawa alipata wahuni na kuinukia kuwa mbaya zaidi. Nilikutana na mavijana wa mtakama za Kayole Dandora. So tukiwa huko tulikuwa tunashare ideas, unaona. So when nilitoka, ikabidi sasa nime upgrade. Nimeacha hii breaking and stealing, ikabidi nimeungana nao. Lakini miezi miwili baadaye, tabia ni kama ngozi ya mwili. Akarejelea tabia zake zile zile. Kupelekwa kwake shule ya bweni ikawa ni kama kuongezea kuni moto. Nyumbani hakuendeki na shuleni hakukaliki. Shule inajiita Masi Central, iko kwa side za Ukambani. Yeah. Ilikuwa boarding. So nilikuwa nikienda boarding, ikifika Friday mimi naepa chuo. Narudi Nairobi, lakini unajua paro anajua mimi niko wapi, niko shule. Na kuja huku Nairobi tunafanya hizo, tunaenda tunapiga kama mpesa, zingine tunaija kwa magari. Nikipata pesa yangu mimi narudi wapi? Narudi shule. Hiyo pesa ulikuwa unarudi nayo shule? Nilikuwa narudi nayo shule. Unafanya nini na shule? Na narudi sasa, unajua naenda kutolea watu form mastare, na pesa nyingine chuo tunaenda mangoma huko nje, unaona. Then ukachoka na shule ukiwa sasa nikiwa chuo, kuna siku nilienda chuo nikiwa armed, unaona, nikiwa na gun. So ile harakati, kuna mafomfo niko nimefurugana nao, sababu mimi pia nilikuwa nataka kuapprovia, mimi pia si mudo. So ile harakati nilienda nayo nikawatishia maisha. So ulikuwa form ngapi sasa hiyo? Sizo nilikuwa form 1 second term nimeenda nayo. So ile harakati wakaenda wakaripoti. Sasa mimi nilijua mereporti, silibidi nikae missing. Ndio nilijua wakiripoti nitakuja nikuwe arrested. Sasa hapo na hapo ndio niliachia shule hapo. Marafiki aliyowapata akiwa shule ya marekebisho alimpa uhifadhi mtaa wa Kayole. Mtaani Kayole alipasha moto na kuiva katika ujambazi. Miezi sita ya kukosa kuonekana nyumbani, alirudi na kumdanganya mzaziwe kuwa amepata kazi. Alikubaliwa kurudi nyumbani huku akitoroka kila baada ya siku mbili kuendea mtaa wa Kayole kufanya shughuli kama waitavyo. Mzazi ajui kwenye mimi niko, juu amepewa obvious, aliripotiwa kaambo cha nilifanya. So ananitafuta but yeye ajui mali niko, naona. So mimi napiga shughuli yangu. So nilika Kayole kama 6 months. Kuka 6 months kumoja nikakuja nikapiga mzazi, nikampiga tu surprise. Unaona? Kuja kumpiga surprise. Alikuwa anaishi Githurai. Eh. Kakuja nikampiga surprise. Kumpiga surprise, so ndia funikile nilika mingi na do. Nilimpeanga kama 50k. Nikamwekelea kwa meza. Akakata kuchukua, batika fika mahali ile kumsikiza sikiza. Mimi nilimwambia nimekuwa nikipiga job. Na indio pesa nimeasolizo miezi sita. Nikampatia kachukua.
sikuchukua ikabidi ameni accept home. But siku anaweza kukaa home juu saa hizo jina yangu ilikuwa ishafanya nini ishachafuka unaona. Inajulikana mimi si msempoa. Akiwa katika genge waliimarika na kuanza kuvunja duka na kuiba magari kwa bunduki za kukombolewa. Ila shughuli walizokuwa wakifanya ndivyo alivyozidi kuzamia katika uhalifu huu. Usugu, uhuni na uhalifu ukakita mizizi. Nimeshikana na gang. Biashara kubwa ilikuwa ni gani? Biashara kubwa ilikuwa mpesa na kuhijack magari. Na hijack gari kwa hiyo. Tunaenda tu tunaingia gari kama wadhi wa kawaida and then tuna divide ourselves. Mwingine nyuma katikati na mwingine hapo kwa driver. Alafu saa kuna ile signal sisi tulikuwa tunapeana wenyewe. Unaona? Kisha peana hiyo signal tunachukua gari tunaidirect. Unaona? Dereva alikuwa anajua. Driver ajui. Donda anajua. Donda ajui. Unaona? Ni ile sasa unajua hapo kwa mlango kumekaa wawili. Hapo katikati tuko wawili, nyuma tumekaa watatu. Alafu hapo kwa driver kumekaa wangapi? Wawili. Hizo viti za driver nachukua zote. Sasa hiyo tukishatoa hiyo signal tuna direct gari mali tutaipeleka. Hapo mnawaperemba wote. Sasa hapo tukifika na waperemba wote and then tunawaacha alafu si tunaondokea sasa. Neno aliona kwa macho kuuawa kwa marafikize na tukio hilo lilimkera akilini. Kayole hakuendeki kisa na maana atasailiwa kuhusu wenzake. Jembe aliyokuwa akilimia tayari imenyakuliwa na polisi. Pasipobudi hubidi akachukua hatua nyingine. Mahali siku nyingine tukiwa tumeenda tu hiyo siku tulikuwa tumeitiwa inside job. Ile kuitiwa inside job tulikuwa na ngoja msee alikuwa anasafirisha do. Sasa tumeambiwa hiyo ni msee ametupe job. So kwenye harakati si tukaenda tumekagari ketu tumeaya ka personal. Tukaenda sasa si tumekaa kwa hiyo tunangoja msee akame. Hiyo harakati tunangoja msee akame kumbe makarao nao walikuwa na information. Kwenye harakati tukingoja huyo msee akam, mimi nikakuwa nile nimetamani ku nasikia kiu, nikasema wacha nishuke niende kwa canteen ilikuwa kama 100 meters niende ni buy maji and then ni come back. Hiyo harakati niliendanga nikirudi nilipata gari imesaraundiwa na makara. Sio mbogi tulikuwa nao ikabidi wametolewa wote nje. Kutolewa wote nje si wakasachiwa wakapatikana tulikuwa na pisto ngapi? Pisto tatu. So unajua tu karawaki kupata ukiwa on hakuna kesi. Celebrity wamepigwa tu. Mimi niko tu kwa raia na shuhudia. Wamepigwa wakapigwa wote. Risasi. Kurudi home unajua sasa hiyo scene inanitorment kichwa mbaya. Hata siwezi doze. Nikiwa kijani nikakaanga siku mbili. Mother kaniuliza, kwani ulivutwa kazi? Nikamwambia pana niko off, unaona? Sasa ulirudi kinojeo scene ilini torment mbaya karibu miezi mbili. Juu yenyewe mic nini zilifanywa recovery zote. Na ule msee alikuwa ametupatia siwezi rudi kwake. Juu nikirudi kwake unajua via satapita na mimi. Unaona? Ilibidi nimecheza chini, nikatulia, ikabidi nimeenda ocha. Mwibayai leo kesho ataiba ng'ombe. Na dungusi kakati ikipandwa sehemu yenye rotuba, ubakia tu kuwa dungusi kakati. Na ukidhani kuwa mazingira ndo huchangia, umenoa. Aliamua kurudi shuleni kidato cha pili, huku akihitimu kutoka kwa uhalifu wa kimabavu hadi uizi wa mifugo. Nimeenda ocha, kuenda ocha, nikaambia madha, mimi nataka kufanya nini? Nataka kusoma. Naona ikabidi amenipeleka form 2 shule sasa huko ocha. Nikaenda form 2 nikasoma but hiyo form 2 unajua hata sikumaliza. Second term nikashikana na wale makato rustlers wale waizi wa ng'ombe. Kwa place inajiita Nyakachi.
yenye kacho wamepakana na nini, wamepakana na pakana na Wakisi na hii side nyingine wamepakana na anajiita jua kale njini. But ilifika mahali nikajulikana. Nimetoka nje hivi nikajisaidie, nikaona a group of people wanakam wakiitana jina kusema huyo lazima tumuue le. Sizo najua niko, nilikuwa na kashort na niko mgutupu na sina shati. Hivyo hivyo ndo niliendanga kaa nimeenda sana. Ni Nairobi bila genge wala jembe la kufanya uhalifu, aliamua kuingilia kazi ya mkono. Mazoea ni ugonjwa. Uvumilivu wa kufanya kazi ngumu na kulipwa senti chache ulimuishia. Kazi yake ya zamani ulimpungia mkono. Mjei, ai nikaona mjengo ileti form. Sasa umerudi Nairobi kwa madha? Eh, nimerudi kwa madha. Eh, mimi nikaona hii mjengo ileti form. Ileti form. Si nikaamua sasa mimi wacha nianze kuwasolu sasa nitapata hata mimi nikuwe na mic. Kwenye harakati ndio ile nani kapatana na kuna mabishti fulani kuacha zanga nao reggae. Lakini saini nikaenda nikawapata wakaniingiza sasa. Wakaniambia, wakaniexplainia tutakuwa na group fulani. Sasa hiyo ni the same tu Kayole. Wakaniambia tuna group fulani na si udaima vijana unaweza tu join. Eh, nikaona hiyo group na ina faida. Sikabidi nimefanya nini, nimeenda kuenda nikafanya my introduction. Eh, nikaonyeshwa bigi, nikaonyeshwa mtu fulani hivyo. Tukakuwa sasa kumbe hii group nimeingizwa ni gang. Ni sasa hiyo Gaza. Je, atakula kiapo la kujiunga na kundi haramu la Gaza? Ungana nami ni kujuze jinsi aliponea kifo zaidi ya mara tatu kwa tundu la sindano. Muhammad Awal, makala ya Huwa Mwema, Focus TV. Makarao wengi, makarao wengi unapatanga na huwa msee, yeah, ajiongeze cheo. Kama hibi najua watu innocent wameuliwa wengi, unapata huwa msee na huwa mtu innocent ni cheo anataka, unaona. So anaangusha raia kwa sababu ya cheo? Atakuangusha na kueke number 2, unaona. Ikuwe ni cheo? Ikuwe ni cheo, unaona. Siyatu nikitungia na raia? Jitonekana, unajua kikuangusha hivyo naonekana anafanya kazi na hakuna kazi anafaa. Kuna kazi ya rafanya. Baada ya kuvalia njuga ya uhalifu, George Otieno alianza kusakwa na polisi huku picha zake zikisambazwa. Wasemavyo siku za mwezi ni 40, George alikamatwa na maafisa wa polisi huku wakitakiwa kupeana taarifa kuhusu mienendo za wahalifu wengine. Nishaishikwa nimewekwa kwa gari. Unaona? Gari ya polisi. Eh, meko tu, meko kwa boot. Bali ya polisi yaliposhindwa kufua dafu, njia mbadala zilitumika. Wembe huku, baki ukibleed, unaona? Uweko kwa maji ya ice, unaona ufinyafinywe. Sehemu zako nyeti ufinywe, unaona? Sawa na makara wanafanya. Sawa na kufinywa wanataka uwapatie information. Kuwekwa kwa ratili kama waitavyo wao, ndo hatua ya mwisho ya maafisa wa polisi kutoa habari kwa mshukiwa kwa njia ya mateso. Huku wenye kupeana taarifa zitakazowasaidia maafisa hawa kutibua mpango wa kihalifu kuachiliwa. Kanyome ona hii ni kifo, ndio hii kifo hapa. The next meeting mimi ni kukufa tu na kufa. Sajua kiekwa hapo kwa hiyo ratili inabidi unaropo kwa kila kitu. Hiyo ratili mpaka una kichwa na kwa hivyo unapigiwa risasi round. Kando ya kichwa. Ukiwapezile information, maybe wapewe information,
maybe wameenda wakafanya recovery. Hapo naona wezi kuua. But ukiopea ile information false. Obvious wanakuja na kumalizia. Jijini Kayole, George alifahamishwa rasmi katika kikosi kizima cha kihalifu, huku akitumwa mara kwa mara kufanya shughuli akiwa katika kikosi kisichopungua watu watano. Kila jua ichomozapo, kundi hili lilizidi kuikorofisha jamii, na kila uhalifu walioufanya ndivyo walivyozidi kujongea kuuawa na maafisa wa polisi. Wena nikafanya my introduction, nikaonyeshwa bigi, nikaonyeshwa mtu fulani hivyo. Tukakuwa sasa kumbe hii group nimeingizwa ni gang. Ni sasa hiyo Gaza. Kinaona nikiingizwa sikuwa naambiwa ni Gaza, nilikuwa naambiwa ni group. Kaingizwa hiyo, tukawa tunaenda tunapiga masini, unaona? Tunaenda tunaiba, tunarudi. Saa zingine mlienda mkiwa mtu saba, mnarudi mkiwa watano, wawili wameuawa. Unaona? Mpango wa kuiba katika mtaa wa Umoja jijini Nairobi ulikuwa umepikwa na kuiva. Silaha tayari walikuwa nazo. Gari ya kutorokea tayari walikuwa wameshaegeza. Lakini walichokuwa hawajui ni kuwa hawangerudi wote kama walivyotoka. Kifo hakichelewi na wala hakitangulizwi. Enda tumepiga biashara poa, tukatushajua tushafikawa, but tunaenda tukapata tumengojwa kwa roadblock. Sile kwa roadblock. Tumefika hivi kwa roadblock. Unajua sasa roadblock gari zimesimamishwa hivi. Tunaona. Lakini sasa venye gari yetu ilifika hivi, tuliona makara wameanza kupoint. Unaona ile, tukiwa tu ndani unaona wamepoint, ndio ile. Unajua wenyewe ni gari yenyu ilikuwa inango. So unaona ilibidi hiyo harakati ni kila mtu. Unajua hapo sasa hizo mkipatwa kuna anga ti, ili beshte hapo. Hapo sasa ni mguu ni ponye, ni harakati ya kuenda kutoka. Beshte wa kwanza alitokanga, kapigo, kichwa. Sikafanya nini? Maiti. Wa pili kutoka ya mguu. Wa tatu kutoka akapatikana. Kwa kikosi kizima ni George alirudi peke yake. Wenzake wote walifariki kwa kile walichokuwa wakichumia. Mrututu wa bunduki. Mi kuenda kutoka enye lichapangwa ile kimungu mungu, naona ile ni kitwist ilipita, ili ni new x kwa maski. Naona ikani new x kwa maski yo. Pale ina nini fulani, hiyo masikio gani? Ina dent, ikaninyoex kwa masikio. Ikainama. So huyo karawazi juu aliona hiyo ameninyoex. Unaona sasa design imenini hivi. Ndio mimi ameninyoex nikae imenipata. So nako ya rakati alafu hapo kando kulikuwa ngani road, kulikuwa na bush. Nikaenda kani nimeingia kwa bush. Kuingia kwa bush, hapo kwa bush najua nilipigwa ngari risasi ka 20. Umekanda ni ya bush. Niko tu kwa bush nimelala hivi. Flash zinapigwa pa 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 pa. Mhm. Bila mwanzo kupigwa nikatembea na tumbo. Unajua sasa hadi ile gun ilikuwa nayo nimeiacha chini, hata sishughuliki na ajabu. Nikaenda fika hivi mali nilifikaga kulikonga na mto. Kena nikaruka kwa mto, nikaswim, nikaogelea, nikatokea hiyo saa nyingine. Kuenda hivi, na imagine kwa hivyo tulikuanga hivyo. Mwenye waliponea ni mimi, na huyo mwingine mwenye aliponea alichapangwa ya mguu. Unaona? Lakini alirudingi akashikwa baadaye. Kila uchao vijana wadogo hujiunga na vikundi haramu vya kihalifu, haswa katika mitaa ya mabanda. Umaskini na pesa za haraka ndo chambo zinazotumiwa kuwasajili vijana hawa katika vikundi haramu za kihalifu. Recruitment ya maboy inaanzia miaka ngapi? Recruitment ya watu ya maboy kuingia gangs kuanzia 13. 13. 13 years. Najua chenye nachochea mayo tunaye kuingia kwa crime. Niyo nataka uvae silver, ungare, unaona? Uvae kiatu mpya. Pelake liliweka mipango kabambe kufanya uhalifu jijini Nairobi. George Otieno mara hii alikuwa amejihami kwa bunduki aina ya pisto. Walipomaliza kuipora duka, polisi waliibuka na ufuatilianaji wa risasi ukaanza. Nasikunisha itushaenda hiyo kuiba ilikuwa ngatao.
Selera town. Eh, Nairobi town. Sile harakati tushamaliza, tushapiga kila kitu. Sile harakati tuna getaway, karawali tutokeanga mbele. Ile harakati ya exchange. Exchange of fire between sisi na oma karao. Bahati nzuri ama mbaya, Utieno alipatwa kwenye paja lake la kushoto. Aliamua kuingia katika mtaro wa majitaka almaruf siwa line, huku polisi wakiogopa kumfuata ndani kwa kuwa alikuwa amejihami. Alikaa hapo ndani zaidi ya masaa mawili kabla ya kuja kuokolewa na mamake mzazi. Hii ikiwa ni mara ya tatu kuponea kifo kwa tundu la sindano. Hapo mali nilingi yangu alikujanga wakafaya. Hapo ndani wakidhani niko hapo. Nikaenda tu hapo nikakaa mahali hapo. Alafu kwenye harakati wawili waliangushwa. Unaona? Venye wawili waliangushwa. Sona nikakaa hapo. Nilikaa hapo karibu 2 hours. Hapo ndani nasikia tu venye wanasema. Kasema mmoja amepea kwa heshima lakini nadhani tumempa. Lakini unajua hakuna yule anataka kuingia huko chini juu anaogopa. Kakaanga hapo chini uko armed. Niko armed hapo chini. Niko tu armed. Niko ready nasema tule yote ataingia. Ni mimi na sizo niko armed na nishapigwa. Sasa nilikaanga hapo kaa tu hawa sivi. Una bleed. Na bleed tu. Hiyo si nikafanya nini? Hiyo si nikanini ikabidi nimechukua simu nikapigia. Kapigia paro wangu. Nikamwambia niko mahali fulani fulani na nimeumia. Akaniuliza umeumia nikifanya nini? Sasa si hapo ilibidi nimemwambia ukweli. Nimemwambia hizi siku zote nimekuamini mimi ni mwizi. Sasa ndiye alikam. Sasa sikutokea ngapo lena nikatokea mahali mbele. Nikamwambia mahali kwa likamingi na taksi. Akanibeba. Kunibeba juu yenyewe singeenda usi, ningeenda usi naona ingekuwa ningeshikwa. Kanibeba tukaenda na huko madhare. Sasa so, jua mimi nilikuwa najua hizo mashimo kwenye wasio tolewa risasi. Tukaendanga kuna mahali penye wasio wana. Kwa nyumba tu mse hiyo ndio kazi yao ufanya. Nikaenda nikatolewa risasi. Nikarudi. Sasa kurudi juu. Alikushona. Nikashona hapo. Ni mse tu amesomea hiyo job. Muhuri wa mwisho wa yeye kujiunga na kufunga hatima ya kuwa mhalifu maishani ilikuwa bado linamkera kichwa. Genge lilimtaka alekiapo kuondoa shaka waliokuwa nayo juu yake. Hiyo mbugi kaniita. Hiyo grupi yako sasa. Hiyo grupi kaniita. Kuniita wakaniambia unajua kitu ulikuwa umebakisha ni kukula kiapo. Sina nataka kukulisha kiapo. Ndio hata ukishikwa utaweza kufanya nini? Kuongea. Siku yake ya kula kiapo, alikaa mitini na kujenga uhasama na genge hilo. Nikamwambia acha basi nitoke. Acha niende nijisaidie and then niru. Sana vesa nilitokanga nilienaka nimeenda sana. Sasa hiyo design nilienda kana nimeenda sana ikabidi sasa ni garage. Unaona? Niko na garage na ije. Na hiyo jeshi. But sasa kitu ilitumeka nitoko hii garage. Venye walisikianga nimerudi mtaa yetu nikashikwa na jina yangu nimewekwa kwa wale watu wanted dio mtaa yetu. Unaona ikabidi wamecheza chini. Sera kati walicheza chini but unajua hata wao walikuwa wanted. Ikabidi sasa hiyo group ni kama imesplit. Kila mtu ameenda njia zake. Kufariki kwa rafiki wake wa karibu ulimpa msukumo wa mwisho wa kuiondokea uhalifu. Alikuwa amenipeleka kwa hiyo nini hiyo group akakuwa alikuwa ameenda job akitoka hiyo job arudi that time alikuwa aka place manajita choka. Hiyo choka. So mse ilikuwa arudi anipigie. Na yeye anaona venye alienda wakashikwa wakafanya nini? Akauliwa na makarao. Niliona msenya ameuliwa na alikuwa best yangu damu na nikaona nyame nitoa mbali. Nikajua wenyewe saa hii mali imefika crime. Ailipi yenyewe. Kao ni best yangu amededi nikaona yenyewe ili. Kwa sasa ni miaka miwili tangu aipe uhalifu mkono wa buriani, lakini kama anavyokiri bado polisi hawajaacha kumuandama. Unaona makarao? Makarao bado wao ni hunt mbaya. So unafanya job gani? Nilikuwa nafanya kazi ya conductor. By then.
by then. But at that time, makarao, makarao wananiandama mbaya, unaona. Wananiandama, wanajua mi ufanya, wanajua ndio, mtu wanajulisha change. But yeye, yanataka kupate akuangusha, unaona. George Otieno kwa sasa anafanya kazi na kampuni moja ya magari za umma mjini Nairobi. Vile vile, yeye ni mpuliza kipenga katika mchezo wa kabumbu. Nimecheza ball sana, hata ball imenipeleka places, unaona. Ball imenipandisha ndege. Nimeenda naye. Nimeenda na Maisa. Unaona. So mimi ucheza ball part time na pia mimi wa referee. Sia wake kwa vijana walio katika uhalifu ni mwenye mayote nitawaambia kama mwenyewe nilichange na nimepitia mob. Maybe ukiwa hapo wewe kuna ule msiana kuchocha ama uko na mbugi yako. Nienda kuambia tu wenyewe. Wacha tu na crime. Tafuta kazi nyingine. Mbugi kwa kuna story na mbugi. Hakuna cha mbugi. Hata ukidedi. Hakuna ile siku sheskia ti umekufa mbugi. Hata mkikufa mbugi utazikwa peke yako. Na ukishando utashando peke yako. Asale jina yako inaharibika. Inaharibika ukiwa peke yako. Ni miaka miwili tangu George Otieno kuipa mkono wa buriani uhalifu huku akitaka idara ya polisi kukoma kumwandama. Muhammad Awal, makala ya Muhi Huwa Mwema, Focus TV.